Mzuri huyo. Palo mwanake. Nadai na mondo. Paa utaidi kira huko diwa taidi kira kumwena kambalu. Eh? Paa weke lo hiki woko. Hiki waku kwa roi wake. Todo wa Frank ni guwa wapere. Wali wa mwaja. Kwa mwa waku ni guwa wake. Watu wakatoku. Waku ni guwa wake. Mzuri huyo kumwene wakile Kiengei live. Oki rengine atari nado. Magemu hori vethi ino wa Facebook. Dajiri nusi ni akiti ya doiga na limwe. Nadai si mzuri huyo. Nota mwe woko. Nono ndo wakoti ya makutamaya, ma pastor be, mudhuri uri athiete kundu kunene muno. Mudhuri muthenya wa mothe pastor, ndikona wamukire mudhuri na ngatho muno. Na nene urehe kiheo kia mudhuri uyu haha, no nginya gioke haha. Rehe kiheo kia mudhuri uyu haha nene. Kamuiya arinji, kiheo gake giokaga, giokage. Pastor wamukire kiheo kia mudhuri uyu na ngatho. Ni uyu umurerete nginya thaa ici agakinya haria akinyite bururi-ini wa Kenya. Ndegenye githie andu aya. Thank you so much. Oh, ni hatonya mo. Dauma mosie, otramona auma mosi monaka heka mona muye fuma mosie. Ule yo background, papa background. Modu watika ya asiali ya kenyo moe lei. Dauna wea kare, nao kaso kakoko, demote ibi. Ugo niko deli ya asiali ya kwa, na kioka na yofi. Kimea mo zanyo mwene mo kanera TV ne. I thank God, Pastor Ben. Ki ugo kanyo kira kiyo kire, okay joya. Ukinyona ukiendea kameme TV, tukekaso, no no wega kwira, hideo thatea tuye kameme TV. Asiyalia kwa mati yale na TV. Kusiru ndio tuwa kwa thekana yuinia ya. Kwa thekana kinya kia. Asiyalia kwa mati yale na TV. Kwa kwa tusi isa tuwa kwa nituwa tuwa kwa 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 naipa, tuwa kato kera asiyalia kwa mwuri ukiwito, akola kwa kameme. Kwa kwa tusi unuwa hera presa, na aiko weka odo kwenda kuga. Na tuwe hanyo doa hapkani. Pastor Ben, na uje tekiki tu kwa iku kuja na hau kunyake ya jume. Pastor Ben, kame me TV, dali ya hekinya siri igio memu. Nukupo inti ya teda kore ya neno. Kidu kire ahidage ya fata, ni platform. Platform weo niwe hatu mire kapo nita ya Nova Prime, kapo nizo ike tuta anasio era siye hewera, hote kosa waka musie, jakire ya siyari ya kuwa na dimako rea TV ya umanga na gira, musi witu, wale ya ike witu wero. Kongo dosyo, Ubradi ukofo, tino na muthenya mwali ilano, waiko mina omwe, nuoki la iha. Na maoge tekiri magana mau. Oke ode ili musi. Oke ya timu ya Kiengei la viole, nuwe na roleme. Oke, nendije. Oke ya timu ya Kiengei la viole. Mamage yuka mage tika akumoku. Kuwa na dikilo, mamage tenoma uya na waga kokoa. Na wata kanye. Atoke mani ikiri ya letawa akumoku. I want to hear you come on and get your quality. You are my dad, and I love you. I told him, you better tell it. But you don't get no, I didn't want to be hard. You know, be hard. Don't get my back. Come on. Don't you see you? Don't you move on as a young man? You are. You, the dog, you're going to get here. You Afurika na ndio ndume mianele meike. Leo pasta be na kimero waona epori yako utaigogona ya gocokia. Boni onde ala saita oba hini kiza pewa na mokombe ro hina ikoga yote yote. Hini kitawe. Ukira ke hayo yake. And I love you so much my dad. Ndio wale jina ndio ya korea. Okay, to appreciate the energy of your boy Arita. Thank you.
Thank you.